Mwanzo na wasalimu kwa heshima na taadhima. Jambo la kwanza, kabla nizungumzie swala la siasa, ningependa kusema kwamba nilikuwa nimeenda zangu kule bara kwetu, lakini nimeona yale ambayo yamefanyika. Bwana William Samoei Ruto, kuna yale ambayo umefanya ni muhimu tena sana, kwa sababu hivi sasa ukifika pale Narok, pale Mai Mahiu, sio lazima uje na hii barabara kuu ya Mai Mahiu. Kuna hii barabara ambayo imetengezwa ambayo yaje mpaka Ngararika Girls, ambayo yaingia Limuru mpaka Rironi. Wasikia? Nafikiri kuna wengi ambao wakifahamu hilo. Kwa hivyo nataka niseme hivi, Bwana William Samoei Ruto, hapo nakupa kongole kwa sababu umefanya jambo la busara. Sasa nataka niingie kwenye siasa ya leo. Ndugu zanguni, wacha nianze na swala la Babu Owino yaliyotokea kule Bungoma, Trans Nzoia. Sisi hatutakubali wakati imeonekana wazi kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanajaribu kututenganisha na kusema kwamba sisi ni sisi, nyinyi ni nyinyi. Wasikia? Hatutakubali siasa duni Kenya hii. Bwana George Natembeya, wakati bwana Babu Owino walianzisha hii mambo ya linda wananchi, wewe ulikuwa umejitenga. Wasikia? Ulikuwa umejitenga. Leo hii unajaribu unamfanyia bwana Babu Owino madharau, ati unajifanya kwamba wewe ni mwanaume ya kutosha. Bwana George Natembeya, mimi nataka nikwambie hivi, wewe ni gavana wa Trans Nzoia. Wewe usije kuletea ujeuri wako, usije kuletea tamaa ambayo unakule Trans Nzoia. Wasikia? Tunajua yale ambayo bwana Babu Owino amefanya. Huyo Babu Owino, bila Babu Owino, huyo Sifuna hana lolote. Usiwaidanganye na mtu. Bila Babu Owino, Sifuna hana lolote. Kwa hivyo Babu Owino lazima aheshimiwe kama kiongozi. Wewe unamwekea Babu Owino protocol. Protocol gani ambayo unamwekea Babu Owino ati lazima tufuate protocol? Protocol gani? Kwa mara ya kwanza kuonekana kwako kwenye mkutano ya kina Babu Owino, alafu leo hii waje na kizungu mingi ambayo haina maana. Wewe kutokana na yale ambayo tuambia jana ulitukera mpaka tukagereka. Wasikia? Sisi hatukubali mtu yeyote ambaye anajaribu kudharau Babu Owino. Sisi hatukubali. Hatukubali. Sawa sawa? Hiyo nimemaliza hivyo. Naja kwenye swala la akina Rigathi Gachagua na nani? Kithure Kindiki. Bwana Rigathi Gachagua, mimi nataka niseme hivi. Wewe imeonekana wazi kwamba wewe ni kiongozi ambaye anatetea jamii yake peke yake. Kenya ni nchi ambayo kuna kabila 43, lakini umesahau kwamba Kenya ni kubwa kuliko Rigathi Gachagua. Wasikia? Wewe umeamua kwamba kwa kuwa unatetea jamii yako, sasa unaambia nani yetwaje? Unaambia Sabrano, wasikia? Ati yeye pia, yani sasa aje muungane. Asije akafanya nini? Asije akafanya William Samoei Ruto. Sisi tunataka tuseme hivi. Mtu yeyote ambaye yatoka kule Mount Kenya, ambaye ameona kwamba ni vizuri kuungana na William Samoei Ruto, sisi hatuna ubaya. Wasikia? Siasa ya ukabila Rigathi Gachagua, achana nayo ndugu yangu. Tunajua kwamba hata kama ulipata ushindi mkubwa katika Olkalau, hamna shaka. Sisi hatuna ubaya. Hata kama utabeba vitu vyote katika Mount Kenya, sisi hatuna ubaya. Wasikia? Ila ukumbuke kwamba Kenya ni kubwa kuliko Rigathi Gachagua. Kenya, wasikia, ina watu wengi tena zaidi ndugu zangu. Hivi sasa tuko na watu wale wa Kenya wote. Wa Kenya sasa hivi wanafika 58 million. Wasikia? Kwa hivyo haufai kuongelea kwa niaba ya milioni 5, unasahau 53. Wasikia? Kwa hivyo ukumbuke kwamba Wakenya ni wengi zaidi ndugu zangu. Kwa hivyo achana na Sabrano yuko imara kama simba. Wasikia? Hii swala la Edwin Sifuna. Wewe umefanya siasa na tumeona vile umejitokeza. Sisi kama vijana hatuwezi pingana na Edwin Sifuna kwa sababu tumeona kazi ambayo yani vile umejitokeza. Lakini tunataka tuseme hivi, usiwahi danganywa na mtu kwamba ati utaibuka na ushindi kuwania kiti cha urais. Ni vigumu tena sana. Wewe bado ni mdogo sana. Wasikia? Ndio hatukatai. Kila mmoja ana uhuru wa kuwania kiti cha urais,
lakini usiwahi danganya na mtu kwamba usidanganye na wananchi. Hao wananchi wanakudanganya, lakini ikifika wakati wa kuchaguana ni wachache sana ambao wanaingia pale kwenye debe. Wasikia? Sisi tunasema hivi, hatuna ubaya na mtu yeyote ambaye atakayesimama kiti cha urais uchaguzi unaokuja, lakini tuna uhakika kwamba yule ambaye ataibuka na ushindi mkubwa tena sana is none other than William Samoei Ruto. Asante sana.